I, Anthony Muthi Kipuchi, declare today before God and his servant and the Church of God that I will serve with all faithfulness and truth in the office of a pastor. I will, according to the will of God in 1 Timothy 5:21, judge everybody, great and small, without partiality. I covenant to keep watch of my own life, seeking to live in a manner pleasing to God and worthy of his calling. I covenant to love, guide, and care for the body of Christ, not by constraint, but as one who must give an account. I declare this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let's give the Lord a better clap offering. Wamama wako wapi wanaosema ngemi, kuna moja amejitoa kumtumikia Mungu. We give you praise, our God. Amen. Wacha tumsikie naye Anne. I, Anne Beatrice Wambui Muthoni, declare today before God and his servant and the Church of God that I will serve with all faithfulness and truth in the office of a minister of the gospel. I will, according to the will of God in 1 Timothy 5:21, judge everybody, great and small, without partiality. I covenant to keep watch of my own life, seeking to live in a manner pleasing to God and worthy of his calling. I covenant to love, guide, and care for the body of Christ, not by constraint, but as one who must give an account. I declare this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Sasa nitauliza Anne atanisomea hii vow kwa sababu yeye pia ni mke wa mchungaji na ni vizuri aweze kukiri ya kwamba atasupport Pastor Anthony katika kazi zote za huduma. Tunajua kwamba ministry ni kazi ngumu na it require support from our family, na kwa hivyo ni vizuri ya kwamba kama vile Anne alikuwa amesema, already alikuwa ametangazia amemrelease Pastor Anthony kuingia katika full time ministry na atam support. Na kwa hivyo tungependa tu atusomee hiyo declaration vow. I, Anne Beatrice Wamboi Muthoni, the wife of Pastor Anthony Muthie Kibuchi, do hereby declare that I will support my husband in his pastoral duties entrusted to him by the Lord, and that my life will be an inspiration to the work of God. This I commit myself before God, all of you, and before his servants, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tauliza pia Anthony, kwa sababu pia mke wake atakuwa anafanya kazi ya huduma, ya kwamba aweze kumrelease na kumsupport. I, Pastor Anthony Muthi Kipuchi, the husband of Minister Anne Beatrice Wambui Muthoni, do hereby declare that I will support my wife in her ministerial duties entrusted to her by the Lord, and that my life will be an inspiration to the work of God. This I commit myself before God, all of you, and before his servants, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you. Nitauliza Apostle Geshimo aweze kuombea the both families zimetoa watoto wao. I believe it is a blessing when we release one of us into the work of the ministry. Sio hasara, ni baraka kubwa. Na kwa hivyo, from this altar, we want to declare the blessing of God upon the family of Anthony, upon the family of Anne, ya kwamba kama vile wameachilia watoto wao, wakati mwingine mtawahitaji ya mtawapata. Na kwa hivyo ni vizuri mkubali ya kwamba baraka ya Mungu itakuwa juu yenu kwa sababu ya kuwapanda katika shamba la Bwana. Hiyo ni baraka kubwa na italeta baraka nyingi. Kama vile Anthony amewacha kazi,
kunao vijana watakupata promotion, wale hawana kazi wapate kazi, wale wanafanya kazi wapate promotion, kwa sababu ya yeye kuachilia kazi yake akamtumikie Mungu. So from this altar we want to declare those blessings. Amen. Father, in the name of the Lord, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu wa baraka. Asanti kwa siku ya leo ambayo umeitenga na mtumishi wako anawekwa wakfu kwa ajili ya kazi yake. Yako. Asanti Baba wa milele kwa familia ya Anthony Kibushi na Anne Wambui. Bamba, tunawaleta mbele zako tukijua ya kwamba wewe ni Mungu muweza, mkono wako utakuwa juu ya. Bamba wa milele, ikisimama hapa kama mtumishi wako, ninanena baraka katika maisha yao, baraka za kazi yao Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baraka hata kwa uzao wao wote katika jina la Yesu. Milango ambayo ilikuwa imefungika, Mungu naifungua, kwa sababu umenipatia mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Wafungulie milango Bwana, wamwagie baraka ya rohoni na hata ya utajiri katika jina la Yesu Kristo. Asanti Mungu wa milele. Viambaza vyovyote vile Mungu ambavyo vimekuwa katika maisha yao, nikisimama katika haya madhabahu, naondoa hizo viambaza vyote katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hawa ni wabarikiwa. Kama kuna neno ambalo lilinenwa kinyume na waganga na waabudu sanamu na watu wenye wivu, Bamba, ninanena baraka juu ya maisha yao. Maneno mabaya ambayo yalinenwa na ya kanso katika jina la Yesu Kristo, na yasabaratisha katika jina la Yesu. Mungu wa milele, uketie haleluya juu binguni, watazame hawa familia ya Anthony na Anne, wabariki, wawezeshe Mungu, hata watoto wao ambao wanafanya kazi Mungu, ninanena baraka katika maisha yao, mahali ambapo wanafanya kazi Mungu, ninaomba ya kwamba chochote ambacho watakachoguza Mungu kifanikishe, kama vile mlimfanikisha Yusufu katika nyumba ya Potifa, na hawa pia uwafanikishe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kibali mahali popote walipo Mungu, hata promotions Mungu wapewe katika jina la Yesu. Asanti Mungu wetu kwa sababu wewe usikia na kujibu dua zetu, kwa sababu tumeomba tukiamini katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Glory to God. Glory to God. Sasa nitawauliza, mtasonga mbele kidogo, muangalie pande hii, tupate hizo kusha, tuwaweke hapa, waangalie pande hii. Anoint.